Madaraka, Your Excellency, Prime Minister Raila Molo Odinga, my party leader, the Deputy Honorable Paranya, viongozi wote wako hapa na viongozi wa makanisa, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo mjambo. Bana bevu mulembe. Mulembe lundi. Mulembe muli nyumwe sivaru ya. Na ono ndo makuluwefu kidogo. Zikali kariyo? Hei. Na haka ulira niko mulembe. Mulembe muli mbuku eze ekaramu. Ekaramu kore ndi. Mali bindu bino. Haya. Na ono bindu bila lawasi mumbu ulelanga kuzata. Elu siruwasi muna anga. Nyuma wete ndi wasi. Na ono mwenye mulembe ze ebwe umdozi wange khola ndo na khola ka mali khane mwandu manga de kuri wesi lanzi mara wa kholanga labandu vo bakubole nono bibindi kena kokole za pole pole zikali kari mheshimiwa Raila, mimi nataka nikushukuru na nishukuru hawa viongozi wa makanisa ambao wako hapa, kwa sababu nyinyi mnatoa mwelekeo mzuri kwa wakati huu. Mnajua kwamba kanisa letu katika taifa letu la Kenya linalaumiwa kwa pakubwa kwa makosa ama ile mambo ambayo tunajipanda ndani kama tumejipata ndani kama taifa. Lakini sio nyinyi, yale makanisa ambaye tunajua wale manabii ya uongo wameandikwa sijui prayer warriors wa huko State House, kazi yao ni kupiga kelele wakiimbia huyo jamaa na yeye ile hali anaumiza watu wa Mungu. Hakuna hata siku ule mtu anaombanga na huyo president anaweza mwambia bro, wewe unaumiza watu wa Mungu, tafadhali punguza. Leo hata tusiombe, ingia tu upunguze bei ya mafuta badala ya kudanganya hapa watu na hii mambo ya prayer warriors. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru nyinyi. Nyinyi mnajua mimi ni Mkatoliki. Kanisa langu la Katoliki, baba ni Mwanglikana. Kanisa la Katoliki limejiibuka. Limeibuka na likatoa sauti ya kanisa. Ikasema kwamba wananchi wanaumia. Baba, mimi nilikuwa nafikiria wanasiasa wako na shida ngumu sana, kwa sababu kila mtu akikuwa na shida anapigia wanasiasa kura. Simu. Sasa wewe fikiria hawa mapasta na wao. Wao ndio wanashinda na hawa watu hapo. Ile shida ya wananchi wote wanamwaga kwa bishop, wanamwaga kwa pastor, mimi Sifuna pia wananimwagia ile imebaki. Sasa hawa ndio wamebeba mzigo ya jamii. Kwa hivyo wakisimama hapa waseme wananchi wanaumia, kama hautasikia ya wanasiasa, kama uwezi sikia Sifuna, wanazemanga huyo Sifuna huyo hakuna kitu mzuri anaweza sema. Lakini siku watafanya kitu mzuri nitasema. Kufikia sasa sijaona. Yani niseme tu na hakuna kitu mzuri wamefanya. So mimi nataka kuwashukuru nyinyi. Wakati wa campaign hapa Nairobi mlitembea na sisi katika constituency zenu, mliniombea kura na nataka niseme asante. Hawa viongozi wa Westlands hapa, mheshimiwa timu Wanyonyi aliniombea kura. Hakuna mahali Westlands timu alikuwa anaenda bila kuniita, anasema twende tuongee na watu wa Westlands wanipatie kura pia mimi. Na nilipata kura nyingi sana hapa Westlands, nasema asante. Hata hawa ma MCAs wako hapa. Na mheshimiwa Raila mwenyewe, kila mahali tulikuwa tunaenda tunaombea kura, baba yeye pia anatuombea kura. Na ndio maana ilinivunja moyo kuona kwamba kuna viongozi wengine wakati wa campaign walikuwa wanapigana sana hapa mbele.